Okay, hii video itakupa mbinu rahisi kabisa ambazo zinafanya kazi nilizozitumia kwa muda mrefu sana, ambazo zimenisaidia kuweza kusoma Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo na kurudia tena na kurudia tena. Ni mbinu rahisi kabisa ambazo ukizitumia utaielewa vizuri sana Biblia. Lakini pia kuna yale maswali ambayo huwa unajiuliza kuhusiana na Biblia. Mbona sielewi kifungu hiki? Mbona sielewi hapa? Kitabu hichi ni kwa ajili ya nini? Utapata uelewa juu ya vitabu vyote vya Biblia. Na kuna mambo mengine huwa hayatoki kwa maombi tu, hayatoki kwa kufunga tu, hayatoki kwa kusikia neno tu, lakini kuna mengine yanatoka kwa kusoma neno. Sasa nitakupa mbinu hizi 5 rahisi kabisa ambazo ni practical, zitakazo kusaidia kusoma Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo. Karibu. Najua utakuwa unatamani kuelewa Biblia kama ambavyo unaona wahubiri au walimu wanavyofundisha au manabii wanavyofundisha. Unatamani upate ule uelewa. Lakini siri ni ndogo tu, ni kuanza kuisoma Biblia. Ni siri ndogo sana. Hatua ya kwanza kabisa ni uimiliki Biblia. Nunua Biblia. Watu wengi sana katika kizazi hiki hawana Biblia kabisa. Yaani labda anaweza kanayo kwenye simu, lakini kumiliki kopi kama hii, hard copy kabisa ya Biblia, ni wachache sana wanaweza kuwa nayo. Na kama swala ni pesa, kwa watu wengi inaweza isiwe hivyo, inaweza isiwe kweli. Kwa cha kwanza kabisa, hebu andaa kama 26 hivi, 25, nadhani bei zinaanzia hapo. Nenda kwenye duka ambalo wanauza Biblia, chukua Biblia yako, rudi nayo nyumbani, anza kuisoma. Na hiyo kwenye Biblia kuna tafsiri tofauti. Mimi naamini kwamba tafsiri zote ziko sawa tu. Kwa tafuta tafsiri ambayo ukisoma utaielewa. Hii tafsiri ambayo tumekuwa tukiisoma siku zote, kidogo kuna maneno fulani ambayo ni magumu. Hata kama ni ya Kiswahili unaweza usielewe, sababu yameandikwa katika lugha ya zamani kidogo. Kwa hiyo ukipata Biblia nyingine ambayo labda ni tafsiri ya kisasa, sio mbaya. Mimi na Biblia hii, lakini pia na Biblia ya tafsiri nyingine inaitwa New Living Translation. Natumia hii pia. Ukisoma unaelewa kwa urahisi sana vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu kuvielewa katika Biblia ya kawaida. Kwa hiyo nasoma hii, nasoma Biblia ya kawaida hii, nasoma na tafsiri nyingine, napata uelewa. Kama kuna kifungu nilikisoma huku sikukielewa, nikichungulia huku naelewa. Kwa njia rahisi ya kwanza ni hiyo. Kama umeshindwa kabisa, huwezi kununua Biblia kwa sasa, hauna pesa hiyo 25, 26, 30, sio mbaya. Basi unaweza ukarudi tu kwenye simu yako, ukaiweka, ukaanza kusoma. Lakini ukipata pesa, ukifikiria kupata pesa, kitu cha kwanza, nenda dukani, chukua Biblia. Namba 2, weka malengo kabisa kwamba mwaka huu ni lazima nimalize Biblia. Ni lazima nisome toka mwanzo mpaka Ufunuo. Lakini unawezaje sasa kusoma toka mwanzo mpaka Ufunuo? Inabidi kidogo upige mahesabu kidogo. Kwa sababu nadhani tumezoea kwamba unabidi usome sura moja tu kwa siku. Umeona? Mwingine anasoma tu mstari mmoja kwa siku. Mstari mmoja kwa siku. Kwa mtu ambaye anaanza sio mbaya ukisoma mstari mmoja kwa siku, lakini kwa mtu ambaye ana lengo la kumaliza Biblia, na kama unamfahamu Mungu kwa muda kidogo, basi mstari mmoja ni mbaya sana. Sura moja inaweza kuwa nzuri, lakini bado sio nzuri sana. Unaweza ukapush kidogo, sababu angalia, mwaka una siku 365. Biblia na sura ngapi? Sasa ukichukua zile sura zote za Biblia ni nyingi sana, ukagawanya kwa siku 365, utagundua kuwa hapo Biblia utamaliza kuisoma ndani ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hebu angalia hiyo mbinu. Ukisoma mstari mmoja itachukua milele kumaliza Biblia. Hutomaliza milele, hutoimaliza mpaka unazeeka, na Mungu atakushangaa sana. Lakini ukichukua angalau sura kuanzia 5, unasema ngoja some angalau sura 5. Labda umechoka sana, unasoma sura 2,
sura 3, lakini sura 5 ni nzuri, hapo ni pazuri hapo. Sio yani sisi tunavyo kusoma, lakini ukijizoeza inakuwa ni rahisi, na siku ukiwa una mood nzuri unasoma hata sura 10. Unapita hata kitabu kizima unaweza kusoma ndani ya siku moja. Unaona? Kwa hiyo ukisoma sura moja ni siku labda ambayo umechoka na umeshindwa kabisa, unaweza kusoma sura moja. Lakini itakuwa vizuri zaidi ukisoma sura zaidi ya moja. Jambo la 3, hebu weka urahisi wa kuisoma Biblia. Unajua kuna namna ambayo tunaweka ugumu. Unaona? Biblia unakuta imefichwa huko kwenye makabati, imefichwa kwenye nguo huko, imefichwa mahali ambako yani hata haionekani. Kwa hiyo mbinu rahisi kabisa, Biblia yako wewe ichukue, kama ni hii, chukue tu iweke mahali ambako panaonekana, iweke mezani, ile meza ambayo wewe unapenda kukaa, au sebleni pale, kama kuna sehemu nzuri unaiweka mahali ambako inaonekana. Tena unaamua unaifungua hiyo, unaiweka pale. Kama unalala kwenye chumba, unaweka tu kwenye kitanda mahali pale unapolala pale, unaiweka. Unaona? Ili ukisema leo some Biblia au nimesahau, kufanya tu hivyo, unaiona hiyo hapo. Kuna kitu kitakukumbusha tu kwamba ndugu yangu, mbona leo hujasoma? Hebu soma. Unaweza kuwa umelala ukaamka usiku saa 8 saa 9. Biblia ukiona ipo karibu hapo, bali una uwezo wa kuivuta. Unaona? Lakini pia ukiwa unatoka, kama kweli unatamani kuisoma Biblia, kama unatoka kwa masaa marefu na huo una kabegi au una pochi, Biblia zingine huwa ni ndogo tu, unaichukua unaiweka kwenye begi, unaenda nayo, kuliko weke vitu vingine ambavyo havina muhimu sana. Chukua Biblia kwenye begi. Hata ukiwa sehemu umetulia mjini au sehemu gani, mchana unaweza ukainyofoa tu ukasoma kidogo. Umeona? Au labda umetoka haujarudi nyumbani, umelala sehemu nyingine, unaweza ukaendelea kusoma. Kwa hiyo iweke tote kwenye kabegi hivi, ukiwa unaenda mahali, inakuwa nzuri, inasaidia. Lakini pia ukienda kanisani, ichukue, nenda nayo. Usiende mikono mitupu, chukua Biblia yako, nenda nayo. Ikifika muda wa neno, unafungua Biblia yako, unasoma vizuri kabisa. Yani kwa urahisi huo, hapo unatengeneza urahisi wa kuisoma. Inakuwa available muda wote, unaiona hii hapa. Hata ukitaka kuipotezea kwamba leo usome, haiwezekani, unashindwa. Unaona? Hiyo ni mbinu nzuri sana. Pause kidogo. Kipindi hichi kimeletwa kwenu na mimi mwenyewe. Sina mdhamini yoyote kwa ajili ya episode hizi. Video zote zimedhaminiwa na mimi mwenyewe. Na kitu pekee ninachokuomba ni kusupport channel hii kwa like na kuminya subscribe button. Natumia mamia ya masaa na malaki ya pesa kwa ajili ya kila episode. Ni kwa sababu nimejitoa kutengeneza kitu bora ambacho ukiangalia muda wako hautopotea. Naamini kila sekunde katika video hii inakuongezea thamani katika maisha yako. Na kitu pekee ninachokuomba ni ugonge like na unipe subscribe. Namba 4, jitahidi kuelewa kila sura ambayo unaisoma. Lakini nikupe angalizo kidogo. Ukianza kusoma Biblia kama ukianza mwanzo sasa hivi, hautaweza kuelewa kila sura. Lakini jitahidi angalau 50% mpaka 60% unaelewa kila sura inaongelea nini. Kuna sura zingine ukizisoma kiukweli, kwa mfano kwenye vitabu vya hesabu, unaona, vitabu hivi vya Kumbukumbu la Torati, hata kitabu cha Mwanzo, kuna sura utasoma utaona hapa kuna nini kwani kinaendelea. Mbona kama watu wanauana nini? Hakuna, kwani inamaanisha nini? Unaona? Lakini jitahidi kila sura uielewe. Lakini siku hizi mambo ni marahisi sana. Unaweza kwenda kwenye mtandao ukasearch ukapata majibu. Unaona? Unaweza ukatafuta application. Kuna video yangu moja niliandaa, mbali nitaiweka hapa. Iko hapa. Unaweza ukaikliki, au baada ya video unaweza ukaikliki. Una download software kwenye simu au kwenye PC yako ambayo inaweza kukusaidia. Inachambua Biblia kidogo, inakuchambulia. Kwa hiyo kama kuna sura umeisoma hujaelewa, unasoma ile maelezo, sawa. Lakini pia kama umeshinda, unaweza kaingia YouTube ukasearch hii sura ya 12 kitabu cha Mwanzo inamaanisha nini? Kuna watu wanafundisha wana maelezo mazuri tu. Sema kumbe sawa, inamaanisha hivi. Lakini sasa uzuri wake ni kwamba ukishapata wewe uelewa, ukishaelewa kwamba hii sura kumbe ilikuwa inamaanisha hivi,
Na vifungu hivyo huwa mara nyingi kanisani pia havifundishwi. Umeona? Kwa hiyo inakupa motisha, inakupa motivation kwamba ngoja niendelee kusoma. Nimepata kitu kipya, ngoja niendelee kusoma. Unaona? Inasaidia sana. Kwa hiyo jitahidi sana uelewe. Ukielewa kuna kitu kwanza kinafunguka, lakini pia unapata motisha ya kuendelea kusoma. Sawa, kumbe na mimi naweza kuelewa Biblia, Mungu alikuwa anamaanisha nini baada ya fungu hivi. Inakupa moyo wa kuendelea. Inakuwa nzuri sana. Pointi ya mwisho kabisa, baada ya kusoma, tafakari kile ambacho umekisoma. Labda nionyeshe Biblia yangu ambavyo nimefanya nimeandika vitu hapa. Unaona? Kwa mfano hii ni sura ya kwanza kabisa ya kitabu cha Zaburi. Nilipenda sana. Heri mtu yule asiyekwenda katika njia usio haki, wala uketi barazani pa wenye mzaha. Ni sura nzuri sana ambayo naipenda sana. Yaani huwa nimeikariri, lakini pia mara nyingi huwa napenda kuirudia ili naikumbuka ile sura, naikumbuka. Namshukuru Mungu, asante. Unaona? Kwa sababu Biblia yangu nimeweka hii, nimechora hivi mistari hivi. Umeona? Kama mstari naupenda na upigia mstari. Hizi highlighter, inaitwa highlight. Kwa hiyo sura yote nime-highlight. Sura yote ya kwanza Zaburi. Unaona? Na ile hata nyekundu na kijani. Kwa hiyo hii mbinu ni rahisi. Hivi hizi highlighter ni bei rahisi tu. Unaona? Hizi hapa 500, sijui zitakuwa 500 tu. Unaona hizi? Wako unapigia mistari maandiko yako ambayo unayapenda kabisa. Unaona? Lakini kitu kingine pia, kuna kitu kinaitwa sticky notes. Ni hivi vikaratasi ambavyo unaweza kuwa navyo, unaona hivi. Kwa hiyo nikipenda mstari kama wa Filipi 4:13, na yaweza ambota katika njia ngumu, nataka nikariri huo mstari, na uandika hapa, andika Filipi 4:13, naandika mstari. Alafu naweza nikanyofoa chikidude. Nikabandika mahali ambako labda kama ni kwenye chumba changu pale kwenye ukuta, mahali ambapo huwa napangalia kwa urahisi, au kwenye kioo, sehemu yoyote ambayo naweza nikawa napita nikauona, mstari hapa. Kwa hiyo nikiuona mara 2, 3, 4, 5, 6, 10 unaingia kwenye akili taratibu. Naona kuna watu wengine wana vipaji vya kukalili, lakini kwangu mimi ni ngumu kidogo kwenye swala la kukalili mistari au kukalili tu kwa ujumla, lakini ni mwepesi kwenye kuelewa. Lakini mbinu nyingine ambayo ni nzuri pia, zamani tulikuwa tukiingia kwenye nyumba za wazazi wetu miaka ya nyuma, tunakuta kuna zile zimebandikwa. Unaona? Unakuta zile, Yesu anakupenda, Yesu anatawala nyumba hii. Unaona? Yesu ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tunazikuta zile. Unaona? Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Zinakuwa zipo ukutani. Lakini siku hizi naona imepungua, haipo. Je, ni kufanya hivyo? Unakuwa una print mstari wako, una print vizuri, unauweka kwenye frame, alafu unauning'iniza. Mstari nilisoma ukabadilisha maisha yangu, kanisaidia, unanipa ufahamu, na print, unauweka ukutani, mgeni akiingia anaona. Wewe ukiingia muda wote unauona, hata kama una mpango kufanya dhambi yoyote, ukiona mstari pale kidogo unakushtua. Unaona? Mimi nimeweka kama kuna mmoja hapo, ngoja nionyeshe. Yohana 14:12, mstari na upenda kabisa. Unaona? Frame dogo tu, gharama haijafika 5,000. Yohana 4:12, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo. Yesu alikuwa anasema hivyo. Yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Unaona? Hizi ndio mbinu za kuisoma Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mbinu ya kwanza kabisa, nunua Biblia uwe nayo. Mbinu ya pili, weka malengo yako vizuri. Katika mwaka huu nataka nisome sura ngapi? Nataka nisome vitabu vingapi? Nataka nisome mara ngapi? Kama nataka usome mara 1 kwa mwaka, mara 2. Weka malengo yako. Mara 3, weka malengo. Lakini ya 3, weka urahisi wa kuisoma Biblia. Hiyo inaonekana hata kwenye gari lako, kama una gari unaiweka ndani. Unaona? Biblia isiwe kitu ambacho kimefichwa mahali kina vumbi ya kutosha.
Hapana. Lakini namba 4, jitahidi kuelewa kila sura ambayo unaisoma. Sio lazima uelewe zote kwa ile raundi ya kwanza ya kusoma Biblia, lakini jitahidi upate uelewa. Na ya mwisho kabisa, tafakari kile ambacho unakisoma, na njia ya kutafakari niyo unakariri mistari, lakini pia unapigia mstari kama nilivyoonyesha hapo, unabandika mistari yako fujo tu, lakini mwisho wa siku uelewe Biblia. Nadhani video imekubariki na kuna kitu umekipata. Kuna kitu umekipata kabisa, na ukifuata hizi hatua, hizi njia, lazima utafanikiwa. Lazima Biblia utaielewa na maisha yako ya kiroho yatabadilika na mtu wako wa ndani atakuwa na nguvu sana. Mungu akubariki katika jina la Yesu.